Basi wananya kwezi. Nisi ekler si separe wa wantu waelewe hauzuri. Mana wanadamu wanzuani mahususu kawakayelewa. Wawali wamba wakwambiwa na wantu tawakwelewa ya uka aa. Vale sambi ile de andu ya nzuani. Au wantu wadunga mafikira ya sambi wao de andu ya nzuani. Mana waja warendre wana wanzuani na ibani. Babu nisi ekler si sekwezi watukufu. Watina ukansuyenga mtu. Watina ukansuyenga mtu. Bena hikansani mwa eklersisye ni tamu angalie watukufu zonzila gubani. Wanadamu na mregeo unyuma mwangalie. Mwangalie wananya waliwa mbade waru vinga harwa iheni. Hii ni leo atawaru hukumuo wazima na azali. Walio wazima na azali waru hukumuo. Na mgalie hau zuri zo ni mwambia noso vani. Watukufu. Vani sambi. Awasuli rais wa daula. Wawantu wa sila guamba aa. Vale. Muhammad Bakari. Na wantu wahi. Wawodo watongesa tasambi enda rais. Karahara. Karahara mordena mna ilu yamba. Sambi. Atongesa azala sumani enre raisi. Babu karahara partio babu. Karahara. Haki haki. Neka Muhammad Bakara vuramba paka ptawale mwana mzuani wajau. Yo haki karto juara dhulumu ihaki iyo. Wabanda kwezi ya babu raisi samba jatawala. Namgalie za hijiri. Na hizo memu Muhammad Bakari tidazifanya be uantuahe wao leo wali obadzima. Uantua wali obadzima leo na azali. Izo de strong warandrisi yazo. Mana Muhammad Bakari kabu. Bersi eklersise uantu muone kat verite. Tena mtu na keradi angalie. Mana mwezi mwarwa ankli riwone. Kweli. Mana Muhammad Bakara himi waja wamba foma na mzuani atawali. Aki raisi wa daula. Morde hale leorua nao. Wabanga da sambi aja raisi wa daula. Bo sambi aja raisi wa daula kwezi watukufu. Halu huu sambi ajona mba raisi wa daula. Aja msikika Muhammad Bakara una wantu wahi. Hankonru awambi amba na mlawe la tide namna iyo. Ahmad Abdallah Samba tawala le raya jamba rakaribu ya voti waizi voti zija uzama guverneri babo rangu nasifu Ahmad Abdala rangu kambi elia shurti mremla Ibrahim Halidi Nurdin Midilaji, Sarkozy, yani wantuani walio leo, wantuani walio na azali leo, walawa Abduhumadi, mshamawi, wenre wa mshangiria Muhammad Bakari. Watukufu na mgalie strongozini halezini yo, zanrisa na heli zenrao, wantuopia walawa kawaka harwa yezi ya Muhammad Bakari. Kawaiji hali ya kwenra. Kawaiji hali ya kwenra. Wala wababu wajawa mshangiri ya Muhammad Bakari. Wallahi la andwimu. Nabandra haru watumu. Wajawa mshangiri ya Muhammad Bakari. Haujoti mba nchini. Ba. Haujoti mba ba. Waude uwantu waliona zali leo. Haujoti mbaba la mzuani. Wakati wa jampara mchongo zandrisa jeji. Musudele amba zandrisa inamna in. Mtu wa handra. Ametrize wa mbilo amba kashuke mzuani. Abduhumadi mjamawi. Watukufu na mvulishie. Na uode ajampara Muhammad Bakari
Namvulishie abduma dimjamawe mahafu abahidziwa ngazija ashukunzuwani ahishukanzuwana ziwa tere amvio bali amba asirengwa inravuto baharini na hika abduma dimjamawe kashukanzuwani abduma dimjamawe ashukunzuwani bei amvio isimbinga babo mahe abduma dimjamawe imregeze ngazija Awu abduma dimjama wa shukenzuani. Namgalie chongo halezandri isa kwezi. Tamiti java ninsumu eklerisiani. Wanshuwale mwambilo amba samba wa aja. Aja kuwana. Aja waede atuwa wanshumuji. Namvulishie wananya watukufu. Abduma dimjama wode akana. Muhammad Bakari aja shukatena aja mbloke samba mba katoshka aja mangalia mahe mayahe wa samba fu amambia samba mba katoshwa gadanzuwani uode wahanra akangazija aziwa nambani na izinseba zinizenda zampara Muhammad Bakari zamshangiri ya kadimu wanikambi elia shurti waninasifu amedabdala wani mbani Nurdin Midilaji wani Sarkozy wani mbani Abdala Momedi waode wa ndrawa amba Abdum Jamawe imaitia mahur senda raisi sobaharini kaisenda bimbini kaisenda ya waswili wahani alazimuende hulede habim Jamawe Awui siringia amvioni rege ngazija. Watukufu namvulishie zini mwambia ni uope zinde zikweli. Yode mana namwambia namba narende raso meitarehi. Manadamu aelewa ajue zikweli. Zandrisa habduma dimjamawi. Rila wababu. Wamtu iri wa sharkan. Washibandrani. Babu rasa sambika kawasi nkondro rasa ya Muhammad Bakari na sambi babu kaya kawasi tambu namvulishie watukufu bula wa mtu irwa sharkan wahe shirika la telecom ija amba lazima ashuke nzuani akangazija wayede udirektor general wa shirika ya telecom e communication ashuka nzuana jatere ya mvio bali amba ajajue mawasiliano hale enra nzuani ahishuka tere ya mvio bali na waya asikwa bali amba arige ngazija na mvulishie watukufu Oui, alors? Rasa, ça ne s'en va, sa chef. Fanya tu kiasi. Fanya kiasi. Fanya tu de kiasi, ya tu. Naika, c'est bon, suja, c'est bon. Mazo, suju, ahili, alas, mou, fanyo, nyao. Kulash tu. Même suja, c'est bon. Ou sereng, ils a tu kiasi, tu. C'est bon. Donku wananya kwezi wakati izo na mvulishie hauzuri maana leo bwa faraha ninjo mwambiani huyo bwa faraha mshatola ubabu kapare faraha leo ninjo mtolia ninjo na ibabu atoe parandifere labda watu watola wao watongo muhimu babu leo bani ninjo mbani ozo za Claire be nsizilisha mwisoni Mchatola wa watu ipara andifere labda. Andifere be katoske ya direct. Basi wananya watukufu. Lera iyo. Sharkani. Direktor general wa telekomu. Aziwa tere anvio bali ambakana ulawa. Uode udoma na waitele. Uote udoma na wajeshi. Uode udoma na. Wa telecom wiruwa sharkani aziwa tere ya mvio ya wani ala wangaja aziwa bali
amba ari genga zija. Watukufuna mvulishie mufumdzuani mayahe wa abduma dimjamawe afanga zija abahidziwa janzuani. Wananya wanzuani wa jamba lazima aditulu harwa ya mvio babo ari genga zija. Watukufuna mgalie ukwezi watukufu he na mvulishie watukufu zinizla gobani. Mufu wa chinzuani afanga zija atuloharwa ya mvio ta awasuli nzuani, awasuli nzuani wantu wawo wajawa hima mba umufuwa lazima regenga zija. Watukufu na mgalie wa hanoraka istongoraka nazo yone emana na mwambia namba wantuani na azali bao moja mao moja. Na mgalia ntongo ya chinzua nini beini ya treluwe ya uparadalao ntongo ya chinzua nini ini lazima mzuani wa na mzuani wa yelewe rabuzi mtu kasija upieje mvulishie namna tarehi yaka buo muje yodo oto juo namna utuindrao babo sharkani babo yu wananya wa mzuani wabenza wa mzuani kawa tsara tsangani hana wangazija mufu mzuani ala wanzuani ajanzua ala wangazija abahidzua harwe avio ajanzuani bali ti hamba lazima atulu harwe avio babu aregizu wangaja uode mmahi wabdu huma dimjamawe na mvulishie na uo mtuwa awo yode grupu ya ube na mvulishie watukufu zina begala guobani amba bega somofete tarehi asomofete taasiele wa hauzuri kasuli nda mtaja mwambi amba kor tangani hechinzuani meso wendu wanrote wendu wanangamizi wendu wansisengamani soma rabzi tarehi ya nzuani usome tarehi ya Komori nifikiru amba labda utuenra ungie mwana imani baadi kwezi watukufu. Watukufu na mremezi jembabo wananyangua mzuani lini dalao la mzuani de rizungobani na mkeradi msuona mbabega babu asrema mzuani au babu akamba mzuani wai la na mkeradi wananya mzuani mvulishia mashawiriani bebo wantu kawayaji wojo irua tuwa mbilu ambabale sambi wapewu samba tuwa wantu muji samba rende nayi de inamna wantu ujo justifiye wa zankliza u taziele wa makweli sambi wa peu au sambi kabenze nzuani la je parle que la vérité même la vérité fait mal mais je parle que la vérité basi wananya watukufu wakati hizo umufu mzuani lazima rigenga zija enra ziwangaja alio na plasi mjamawi plasi zao zilio mjamawi na rongwe basamba kasi jiho mavani za wanzuani be asende jiho harwe plasi yae sharkan mzuani lazima rikenga zija babo nsidisa wani walio ambadi wawani ya unzuani uvenza nzuani uvenza wanzuani sharkani mzuani na mumrenge basi mumhenti na mumhenti ye biro nzuani mambi amba kusiregea tengazija beu usibaki nzuani neka kwelu wanyube nza nzuani itelekomu usibaki harba ya nzuani ufaidishe nzuani kusihe ya tengazija be ule mzuani ala wangazija ashukatere ya mvio ya nzuani mujamba lazima apashia ya mvio yumrege tengazija kato juwa lawa wani. Harwa iteri ya mvio ya wanvali. Watukufu na mvulishie fete mashababi. La shwila pugudiri la verite. Na imana na ngikadimu. De mahi wa abduhuma dimjamawe. Abduhuma dimjamawe. Uo wakawa dima na Muhammad Bakari. Aja makati. Aja shuku. Aja mpara abduhuma di. Ampara Muhammad Bakari wakawa dima. Koma kwezi watukufu
Sarkozy wanyumua ni ya wenzuwani muta wenzuwani rijiki halu humu stashvandre yansi yeshvandre yansi ya nzuwani au ubenza nzuwani de ubenza ya mara ya nzuwani rila wababu kwezi watukufu muona mbatisi natashi chule neibua ama nsangalia densila guwatu muona makalima yangu na mwela guwa timuambia namba ini mwezi mungu anvutia bani hikma ini ya izi chongo za komorzini ini chongo mungu avuta bani shituan bani mungu davuta bani beti mtu wangina memtabira lekol na parabwa hano bena toju watika fundu wa tarehi wa usomesa tarehi hale nliu kaltezi na itarehi nso idungo ewiyo tout droit obi yo de atu hikma mwezi mwari basi wananya watukufu kwezi sharkana regezu wangazija kwa mkati rila wababu wanfuoka wazi ya babu ahama dabdal wa samba kana wana magardi kori kaka na jeshi nzuwani akana wana magardi kori li akanao nzuwani wanfuo wa lala tawaihima waringe mizinga yao amba lazima wa mtoe mfumshe wa sambi nzuwani magardi kori wa sambi waka nzuwani lazima wala umushi walawe muji imedia na mvulishie kwezi wanumke nso mahilaba wanzu mahambia wanzu namna maelewa na mvulishie kwezi maana kwa wanzuani kawa wawafikiru ambazo kweli sambaja ini manarpa rautambu zinzirpa rau sambaja arene mbovu nzuani atoa na nzuani mahazini kadha na mvulishie kwezi mtumishewa samba kanzuani wanfu wao wabingi izibunduki zao wawajili ya wana mamilitera wa sambi wa kanzuani babo sambi kaparo vutia militera wa Muhammad Bakari bunduki wala jandarmu wala katoa orduru ya wanfu wa hiwao amba wahime suku wavutia nana wanfu wa Muhammad Bakari la wanfu wao wahimi wabingi mizinga yao wali wakura wajili ya wana majeshi waka wana magardikoru wa sambi wakoka habi la presidansi ya mtamudu wanfuwa wajili ya na mizinga gaga tawahilawa babu wasalia wa mjili ya mshiwahe wa sambi mizinga gaga babu videti nezirenga otu babu kawasi jeshi na jeshi luwa nao babu sambika suwa na Muhammad Bakari la mshuwe wa sambi babu atuloharu wa videti ya wanama jeshi kula mtu wa sambi babu haraka mpaharoni au asirenga videti ajipare mua leonga zija watukufu na mvulishie watukufu wananya watukufu na mvulishi ale tungu zinzandrisa. Hei na mtrezi jembabu mpartaje. Mpartaje video ino maksimum. Watuwa na rin juhen fanye hazi. Wagwahi la andu mwa mtibenze na jiona na jitini. Be waona mbeo njuhen fanye hazi. Nisfikra mansoshinda nsojua nuhurume. Nsojua nuhurume. Nsojua wami nsojua nuhurume. Ana wangajia wasalia woka wala na mwana tongo amba kujua wofikira mami mzuwa na kenstuwa ne na mkera dhuwa nanya atilu wangajia pia be ikalmazini kiki maweni na wanfu azali wofikiri amba azala toshina nrumi ala kujua hafanya hazi woka wala wofikira mbani lomani wamtisifanya hazi nsibolo ngorde wao basi kiki wa Faransa be wami nsoshina nuhurume wala kalmalo takutaha na suku na lagua chaparo josubutu na wamu ujielo amba wami mtiti jula watiti deki kii nchoshina nuhurume nuhulive simigi
ya Faransa babo languleo kakwaelewa kusoelewa tse mana kula suku kula suku kamlawa madrid fighters mana usifikira ha wantu wala guopia ha debono naona hipinda mwana chemizi wangu ha wami mtunujisa mtu mtiti wami tida zalu wala tido wana wazali wami tisina kibri wami timana damu wa kibri na mwezi mungu nanipue na kibri basi kikima weni nso shinda nuhurume iyo taswiri wala yote beti zile nuhambia u memu uskensi faransa nso shinda nuhurume haya babu na rizie babu na wai.